wanaiti ya sasa Redevils, tisi na marinani, wanatiririka, atari kwenye lango kule, kipande chitokeza huku wangu wangu, wanafanya nini, wanaza tena liambuka, wanasema tupange ngoma, katika timu uwanja, kitigio cha mgini, kiwiko cha mguu wake jezi nambari sita, utamweta Lodenyo, anaangalia yake wapi, mtu anapigwa chenga, hawani liambuka, wanakata nyuma kabisa Red Devil, wanarudi liambuka, anahesabu wa kwanza, kisha, kiatu kinaita huku, takuwa ngoma ya kurusha kuelekeza lango la timu hii, ya Red Devils, Kama unajiunga nasi ni matangazo ya moja kwa moja, mimi utaniita Alex Ngadi. Mimi unaniita kaka JP Junior, ukiwa na mdabasa unaniita John Paul. Pale kwenye Facebook, nitafute katika mtandao wangu wa jamii ya Tingadi Comedy. Liguruguru liene ya likukubadili ya kuduka. Haya, wanakata nyuma kabisa, hawani Red Devils, jezi nambari tano, wanaangalia wafanye nini, hawani Red Devils, wanajisikia nyumbani, chenga ya kwanza, ya kimaudhi, tiririka Red Devils, tiririka, leta pasi juu kwa juu, kumtafuta jezi nambari kumi, utakuwa unamweta hapa Magomeri, anaangalia wafanye nini, wanaingia tena, Red Devils, wanakata nyuma liambuka, wanaangalia wafanye nini, nyuma kabisa, chenga inakubali, wanaangalia wafanye nini, anatisha, katika timu uwanja, kijana huyu, utamuita Eric, anaangalia wake wapi, wanabisha, hawa liliambuka, wanaturika, nyiririka, wake Patrick, golikipa anagana, anasema chakula changu hiki, wanajihisi nyumbani, bila shaka ndio sasa utamu na ladha kabisa, wanajihisi nyumbani, muite Vincent Karani, ndio, anasema chakula changu hiki, bila shaka yoyote, anaanza na beki wake huku, wanaanza Red Devils nambari saba. Utakuna muita kijana huyo mozoni, anaangalia wake wapi, nyuma kabisa, pake jezi nambari mbili, utakuna muita Wafula, analeta juu kwa juu.